Vodacom Tanzania, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambako Young Africans wao ndio wenyeji wa mchezo huu ambao ni mchezo wa marudiano baada ya ule wa kwanza, na kuna mambo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kama ambavyo tunafahamu kwamba ni mchezo ambao unabeba watazamaji wengi zaidi, kwa hivyo kuna taratibu mbalimbali pia ambazo kwa namna moja ama nyingine pia nazo zinakuwa zina utofauti wake kulingana na aina ya mchezo wenyewe. Sasa kuna masuala ya namna ya ukaaji ama namna ya uingiaji, kwa maana ya sehemu ambayo tunaita VVIP, eneo ambalo ni maalum kabisa, na kwa maalum wake katika mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambao utachezwa Jumapili saa 11 jioni uwanja wa Taifa. Eneo hilo la VVIP litakuwa lina mwaliko maalum. Kwa hivyo kwa mtu yoyote ambaye anahisi na anadhani kwamba anastahili kuwepo ama kukaa VVIP na anadhani kwamba pengine hatutamfikia, basi aweze kuwasiliana na TFF au bodi ya ligi kuhakikisha kwamba anapata hiyo access ya kuweza kuingia kwenye eneo hilo, kwa sababu katika siku ya mchezo kutakuwa na udhibiti mzuri katika maeneo yote, ikiwemo pamoja na eneo hilo la VVIP ambalo kwa umaalumu wake, kwa sababu ni eneo ambalo wanakaa viongozi mbalimbali, kwa umaalumu wake maana yake tutakuwa na orodha pia ya wale wote ambao watakuwa wanastahili kuweza kuingia katika eneo hilo. Kwa hivyo kama jina lako halitakuwepo kwenye orodha hiyo, maana yake ni kwamba itakuwa ngumu kuweza kukubaliwa kuingia katika eneo hilo. Kwa hivyo tumesema kwamba tuwape taarifa mapema ili kuweza kuondoa usumbufu wowote ambao unaweza ukapatikana katika siku hiyo ya mchezo. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na viingilio ambavyo tumevitaja hapo jana. Tumefanya marekebisho madogo kwenye viingilio vya mchezo huo, na marekebisho ambayo tumeyafanya ni kwenye sehemu moja tu, kwa maana ya VIPA kwenyewe itakuwa ni 1030, lakini kwenye marekebisho ni kwenye VIP B na C, ambako marekebisho yake ni kwamba itakuwa ni 2020. Awal tulisema ni 1015, lakini marekebisho ambayo yamefanyika VIP B na C itakuwa ni shilingi 1020, na upande wa orange unabaki kuwa shilingi 10,000, lakini upande wa popular ama mzunguko nako pia inabaki kuwa shilingi 7,000. Hii inatokana na kuna standard ambayo inakuwepo mara zote katika kila mechi ambazo zinakuwa zinachezwa. Kwa hivyo standard ya mechi ya Simba na Yanga maana yake ni kwamba tunaiangalia hivyo, kwa hiyo viingilio vinaendelea kuwa hivyo. Lakini jambo lingine linahusiana na radio ambazo zitakuwa zinataka kutangaza mchezo wenyewe sasa wa Young Africans dhidi ya Simba hiyo tarehe 8. Chombo chochote ambacho kinataka kutangaza kupitia upande wa radio kiwasiliane mapema na TFF, idara ya habari, ili kuweza kupata kibali cha kuweza kutangaza mchezo huo. Kwa yule ambaye hatapata kibali cha kuweza kutangaza mchezo huo, maana yake ni kwamba hataruhusiwa kuweza kutangaza mchezo wenyewe. Kwa hivyo hii ni taarifa kwa vyombo vyote vya habari ambavyo vina nia ya kuweza kutangaza moja kwa moja mchezo wenyewe. Jambo jingine ni kuhusiana na mix zone. Kwenye mchezo wa Jumapili Young Africans dhidi ya Simba tutakuwa na eneo hilo maalum la mix zone ambalo ni maalum kwa vyombo vya habari kuweza kufanya interview mbalimbali na wachezaji ambao wanakuwa wanapita katika eneo husika. Na tuelewane hapa kwamba eneo la mixed zone sio eneo ambalo utakwenda kufanya interview ya dakika 5, interview ya dakika 10. Ni eneo ambalo ni la flash interview, ni interview vifupi, kwa sababu kila mmoja anakuwa anamhitaji huyo ambaye pengine unataka kumfanyia interview. Kwa hiyo ni vifupi sana. fanya kidogo, mwachie mwenzako naye afanye naye. Kwa hivyo eneo la mix zone litakuwa nje ya milango ya vioo ambako timu zinaingia. Pale ndio kutakuwa na mix zone ambayo itakuwa ni kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Young Africans pamoja na upande wa Simba Sports Club, ambayo ni eneo ambalo wachezaji ama timu zote ni lazima zipite katika eneo hilo. Lakini pia tuelewane maana ya mix zone. Timu kupita ni lazima, lakini kukujibu swali lako sio lazima. Kwa hiyo isije ikatokezea kwamba umetaka kumfanyia mtu mahojiano akakataa ikawa ni ishu kubwa. Hiyo ni kokote iko hivyo kwamba mix zone ni sehemu ambayo wanapita. Akizungumza na wewe sawa, lakini si lazima yeye aweze kuzungumza na wewe, lakini eneo ambalo ni lazima wapite. Kwa hivyo vitu ama hizo taratibu tuweze kuziheshimu. Na msisitizo eneo la mixed zone, kumekuwa na tabia ya watu ambao si wapiga picha wanakuwepo katika eneo lile la mixed zone. Naomba tuheshimu taratibu. Eneo la mixed zone linahitaji watu wa radio ambao wanataka kufanya hizo interview, watu wa TV ambao wanataka kufanya hizo interview. Waandishi si wote ambao watakwenda kwenye eneo hilo, kwa sababu unakuta kuna chombo kimoja kina watu watano, wote wanataka kukaa kwenye mix zone. Ni eneo dogo. Kwa hivyo tupeane utaratibu kwamba kama mtu wa chombo fulani anataka kufanya hivyo, basi tupeane majukumu kwamba kuna mtu atakuwa yuko mix zone, kuna mtu mwingine atakuwa yuko katika upande wa press conference ya baada ya mchezo. Lakini kwa wale ambao wanastahili pia kuwa kwenye pitch, pia utaratibu wetu tunaufahamu ambao siku zote tunakwenda nao. Kwa hivyo vitu pia tuweze kuviangalia na tujue kuelekea katika mchezo huu. Lakini pia ni vitu ambavyo vimekuwa vingi vikifanyika katika michezo mbalimbali. Lakini kitu kingine, media tribune, kwa maana ya pale ambako waandishi tunakaa. Eneo lile ni eneo letu ambalo tunastahili kukaa, ambako kuna mechi ambazo zimejitokezea kusema kweli imekuwa kidogo kuna ingiliwa. Lakini katika wakati huu tunaangalia kwa kiasi kikubwa kuona ni namna gani ambavyo eneo lile tutakuwepo wenyewe waandishi kuweza kufanya kazi zetu kama inavyostahili. Lakini sasa pia imetokezea kwamba eneo la waandishi, lakini mtu anakuja na ndugu yake au anakuja na mtoto, then wanakwenda kukaa kwenye eneo lile. Mwisho wa siku tunaona eneo limejaa, lakini hawajajaa waandishi wenyewe. Kwa hiyo hilo pia tuliangalie. Na kitu kingine tumekuwa tukisisitiza ya kwamba ambako vituo ukiangalia ambao tumevitaja vyote viko katika maeneo ya Temeke. Kwa nini Temeke? Kwa sababu ndio maeneo ambayo mchezo unakwenda kufanyika. Kwa hiyo mambo mengi kusema kweli yamezingatiwa kuhusiana na hayo yote. Vituo ni pamoja na TCC Club ambako ni pembeni ya uwanja wa Taifa, lakini kuna uhasibu, kuna Imasco ama Piara, kuna uwanja wa Sabasaba, na kuna barabara ya Kirwa, maeneo ya Jitegemea. Utaona ni maeneo ambayo yako nje kidogo ya uwanja wa Taifa, lakini maeneo ambayo ndio kuelekea sasa kwenye uwanja wa Taifa, kwa sababu katika siku hiyo ya mchezo hakutakuwa na eneo lolote pale uwanjani ambalo litauza tiketi hizo za mchezo. Na ndio maana tunawaomba watazamaji ambao wanakuja kwenye mchezo huo waweze kununua tiketi zao mapema, na ndio maana tumeanza kuuza mapema kupitia mawakala mbalimbali wa Selcom.